Mara ingine tena unataka kuanza? Au utaanza wewe anza tu. Last time mimi nilianza. Haya sawa. Mara ingine tena ni sisi wale wasa wako wabaya tumekuja kuwatandika mbaya. Eh, mimi ni makode mwenyewe. Slim hapa na kwa hivyo tumekuja kuwa chapa. Wale show nome inaitwa viboko. Ebu jegi hata chuo. Unachiku wasi chuo hii mambo ya msiati ya mekopi. Anakuja, anakuitisha homework yako. Anakuitishaje homework na nyote mlipewa jana. Na nyote mlipewa a copy. Check his story. Aiwe, umu nina kwa mtiaji ya hii. Udem ndo ma upiri kwa na kwa mtiaji na ni wagore chik buda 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 na homework sijafanya homework buda umedua homework kupi na kusema staka upi buda umedua homework mimi nimedua sinisaidie basi ni dua. Keep quiet. Nisaidie ni copy. Nisaidie ni copy. Nisaidie ni copy. Ufanya nini mtaani? Sisi ndio tulikuwa buru. Ufanya nini? Ndio mlaka tupo mpara roho. Hapana, si ni huko kwa kina Wanjiro. Kukula. Hamjambo wanafunzi? Hamjambo mwalimu. Shikamo. Muhali gani? Natumai mko salama na Mola amewalinda vizuri kabisa. Hata mimi niko sawa na leo tunaenda kujifunza somo la Kiswahili. Na kabla tujajifunza hili somo, natumai ya kwamba jana nilitupa kazi ya ziada. Na kazi ya ziada nilueleza ya kwamba ni kazi ambayo nikishafunza darasani na wapa kazi, mnafanya wapi? Nyumbani. Najua kuna wale ambao wanatabia kufanya kazi shuleni. Si ni kweli? Yeah. Wanasema kwamba siku ya mwizi ni 40. Kwa hivyo siku yako 40 uende kawa ni leo. Si ni sawa? Yeah, na msitishike, si ni sawa? Yeah, tuko hapo kuongoza kama walimu. Yeah, kwa hivyo kila mmoja atafungua daftari lake mahali ambapo ulifanya ile kazi ili tuweze kusaisha kwa pamoja. Si ni sawa? Ndio. Haya, kwa hivyo tanzia na wewe. Fungua daftari lako mahali ulifanya ile kazi tuone. Ah, vizuri. Ni kazi vizuri. Ah, kazi nzuri sana. Hongera. Ah, mbona wewe kazi yako si nzuri? Na shida iko wapi? Inaonekana labda wewe yule ambaye alikulaani alishaga dunia, si ndio? Hai. Mbona ukapata sufuri kila kitu eh? Na tunafunza darasani vizuri. Shida iko wapi? Sasa si vizuri. Kwa sababu inaonekana wewe unawaibia wazazi eh? Na si vizuri kuwaibia nani? Mzazi, kwa sababu mzazi anang'ang'ana, anafanya kazi kwa bidii, anajinyima, unawaibia wazazi. Si vizuri, si kazi nzuri. Sasa nyinyi ndio wale ambao mnatuaibia jina na hivyo si vizuri. Sasa naeleza kila wakati, sipendi yule mwanafunzi ambaye anawaibia nani? Wazazi. Na anamwibia mzazi kwa sababu hapati darasani hata kidogo. Na hivyo si vizuri. Sasa hebu zingatia kufanya kazi nzuri. Haya, utafanya marudio, sawa? Marudio? Ya, fanya marudio. Na upate hiyo kazi kwa sababu ni kazi ambayo itakusaidia, sawa? Ya, kazi nzuri. Haya, ule anaifuata, alete daftari lake. Tuende umenikopi. Naifuata lete tarafanyi lake. Mwana.
Wase kama hawa nimekii sana. Kwa sababu si yote jana tulipewa mtu kwa alipewa homework jana. Si wote tulipewa homework. Kila mtu alikuwa na kitu ya kudu home. Anakuitisha ukopi. Na wewe hiyo kitu anakopi pia ni wrong. Ni wrong kwa sababu labda jana umse akwenda home, labda alikidnapiwa. Unajua, so hawa wase wanapenda kukopi vitu za watu bila confirm nyuma. Hawa wase wote wanapopewe viboko.